Na najua kila mtu hapo kuna wasiwasi na nominations. Na najua kuna wengi wanasema certificate iko mfukoni. Tushapewa. My friend, let me tell you something. Na ukitoka hapa, take this to the bank. Shahbal wa 2013, si Shahbal wa 2022. Baba mwenyewe ameni promise. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. There will be free and fair nominations after the last. Lakini na mufahamu na mchukwe hii mashinani. Hatuwezi kungoja watu watupangie nomination na sisi tumekaa nje kama mbuzi. Tuambiwe ingieni sasa nomination inaanza. Hapana, ile kupanga na sisi tutakuwa kwa hiyo meza tunapanga. Kama ni kusafu na sisi tutakuwa kwa hiyo safu. Kama ni polling agents na sisi pia tutakuwa na polling agents. Kama ni returning officers na sisi pia lazima tuhusike. Hakuna mtu will take us for a ride. Kwa hiyo naona hapo kuna viongozi wengi. Yeye unafanya kazi usiku na mchana. Hakuna mtu atakuja nifanye mwerevu, wewe unafanya kazi mashinani kama punda, muje mulecheo mwambia huyu ndio amechaguliwa. No way, my friend. No way. There is no way that is going to happen. Okay? Hakuna. Kama anavyosema ndugu yangu, kama ni mbaya, mbaya. Kama ni noma, noma. Kama ni ngumi, ngumi. Lakini we will have free and fair conditions in this house.